Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ya kwamba hicho kiduka ulichonacho, hiyo kazi yako ulionayo, hiyo biashara ulionayo, hiyo ndoa yako ulionayo, shetani anatamani uharibikiwe, ili mradi siku moja uende kwa shetani na kumnyenyekea. Yaani mipango ya shetani siku zote ni kukuwinda wewe ili uharibikiwe, umnyenyekee, umwabudu yeye. Oh yes. Maandiko yanasema kuliko pambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Kasome Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 12 inasema. Kwa hiyo adui anaweka mipango ili wewe uharibikiwe, ili wewe upoteze kusudi, ili wewe mipango yako iharibike. Lakini ukiwa katika upande wa Mungu, lazima Mungu atakupigania. Hautaweza yani ule mpango walioweka maadui hautaweza kufanikiwa, kwa sababu upo katika upande wa Mungu. Paulo walipomwekea mipango ile, katikati ya wale waliokuwa wanaweka mipango kumuua Paulo, alitokea mtu mmoja ambaye ni mjomba wake Paulo, akapeleka taarifa kwa jemedari. Paulo akaweza kuwekewa ulinzi na kuhamishwa ile eneo na kulindwa vikali. Kwa hiyo ukiwa katika upande wa Mungu, Mungu atakuwekea ulinzi mkali. Hata kama mipango ya kishetani itakuwa ni mingi kiasi gani, hakika Mungu atakulinda, na wewe utapita katika yale majaribu, utapita katika ile mipango yao, utaisambaratisha na kupita katikati yake. Usipokuwa katika upande wa Mungu, ndugu yangu, ile mipango ya kichawi, ile mipango ya ibilisi lazima itakunasa tu. Unatakiwa kukaa katika upande wa Mungu. Usipokuwa katika upande wa Mungu, mipango ile yote ya kishetani itafanikiwa juu yako. Hakuna mtu anayekaa katika kwa Mungu hayupo, kwa shetani hayupo. Lazima utanaswa na adui. Mpendwa, chagua upande ulio sahihi, ambaye ni Yesu Kristo. Ukiisha mpokea katika maisha yako, hakuna mpango wote wa adui ambao utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Njoo kwa Yesu leo. Njoo kwa Yesu leo. Usiyumbe yumbe, yani usiwe vuguvugu. Kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo. You will suffer consequence. Barikiwa mpendwa katika Bwana. Ni wakati sasa wa kuamua. Kuokoka ni bure, kumpokea Yesu ni bure. Barikiwa.